investors wowote wakitaka kuweka vitu zao hapa wanakuwa na hofu, kwa sababu tunakuwa na utovu wa amani. Amani hakuna hapa. Kitu chako hakiwezi kukaa kwa amani. Usiku tunahitaji kutembea usiku kucha tukijaribu kuchunga vitu zetu, kwa sababu hatuna mtu ambaye kuna uwezekano anaweza kujitokeza aseme pengine naweza kuwasaidia watu wao wapata amani. Ukitembea katika njia hii hakuna lights. Hakuna light kabisa. Hapa ni giza kote. Soko hili la makutano njia hii ya kuelekea machine kutoka Mosbridge hakuna mwangaza wowote ambao upo. So kila kitu ni giza. Kwa hivyo wezi hao wanatumia hali hii ya giza kuterrorize maisha yao. Na hata wezi wengine naamini ni vizuri wanakuja waibe na waende, lakini hawa wa hapa wanakuja wakitaka kuiba huku wakitaka pia kukuathiri wewe mwenye hicho kitu.